Tusalie katika masuala ya uongozi na afisi mpya, ambapo sasa tume ya kuajiri watumishi wa umma imeorodhesha majina ya watu 477 wanaowania nyadhifa za makatibu wa wizara. Miongoni mwa walioorodheshwa ni wabunge wa zamani, makatibu wa wizara wanaoondoka, na wataalam kadhaa ambao watasailiwa na tume hiyo kunradhi kuanzia Jumatano wiki ijayo. Gishu Kiwashira na taarifa hii kikamilifu. Majina ya waliorodheshwa kwenye nyadhifa za makatibu wa wizara yamechapishwa kwenye tovuti ya tume ya kuajiri maafisa wa utumishi wa umma. Kati ya watu 9154 waliotuma maombi, ni watu 477 ambao watasailiwa na tume hiyo. Kipengele cha 155 cha katiba kinaeleza kuwa rais atamteua mtu atakayechukua wadhifa wa katibu wa wizara miongoni mwa watu waliopendekezwa na tume ya kuajiri maafisa wa utumishi wa umma, na mtu huyo ataidhinishwa na bunge la taifa kabla ya kuchukua wadhifa huo. Watu 477 watakaosailiwa kuanzia Jumatano wiki ijayo ni pamoja na wabunge wa zamani wanaoegemea mrengo tawala wa Kenya Kwanza, wakiwemo aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir, aliyekuwa mbunge wa Laikipia ya Magharibi Patrick Mariru, aliyekuwa mbunge wa Magarini Michael Kingi, aliyekuwa mbunge wa Narok Kusini Korei Olelemein, aliyekuwa mbunge mwanamke wa kaunti ya Isiolo Rehema Jaldesa, aliyekuwa mbunge wa Inamoi Silvanas Martim, na aliyekuwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa. Tume hiyo pia imewaorodhesha makatibu wa wizara wanaoondoka, wakiwemo Safina Kwekwe, Saitoti Torome, Mika Powon na Nancy Karigidho. Gishu Kiwashira, Kurunzi Mashinani.